بني الإسلام على خمس، خمسة أركان في الدين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Wezi Monsieur le maire, Wezi Waziran Watoukou, Wezi Colonel Jihad, Wezi Wanarazir Abdouman, Wezi Madame Général Blouvan, Mafundi Matoukou, Wabada Wazazi Wanazouni, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Osifuale wa inu, sikonda na metu kufu, ya humpara na vanu, uliho de zama ni kao ngaminiyo, na de zama la waikul maalipa, ahandani, njeli munishieni, ila namde kao de kuli maalipa, njeli yao, ni mwoneseni wajao, sila azmi kao mbeudonizo, nana wajao, nesimushki de kao ngasifudao, hivi pedalao, la hatu, no wana, Kwezi ngapu, andani dotari kwe, eba nekweli maalipa, nipangi haswa mwiri. Ekweli maalipa, kalunga mkweli maalipa mjini, umanda ya kote pangi haswa mwiri ni, ze sababu za mwimu, duwana anu, duwana nasikao, wapange kweli maalipa, wakanizo, wakamanga ekweli maalipa. Handani mbama msumu. Hauka kwezi kwa sheli yao kaya wangudu maha sirizi ni amata shenda mshendana na nane mahazuzi shivi ni amata shenda mungu shendana shenda hata mahazuzi zili zika virana zika uono wana hatu kudunga le parewe hampuni kudunga le parewe sama binguni kudunga mabaru sama uoni asibabu msumu kudu wazudu kaya Mwumseme kwa mwasumasoma kwa sumama vinguni. Ahoko sefu heze kweli bibliki wa sumasoma. Haule pala waduku hampuni. Mwanda sema mwakuli kutipeyu. Hawe mabareka wa sema wa waseme yuhu. Hundu kaya sisi wasi desumi sawo yuhu. Agwezo luka sabarini ni wanawanu nisuma nchidi ya basima. Hausaha ajari. Ebeke pikrayo nipangiha. Haukaya hifago wana nebisa paramile. Ya hemi tichirani huna wa suru. Iyo nefika kwezi ya andani. Ikrazili mbaba sekurite. Ukasoti pia kakti wa jeni. Raniwa baba, nuwazaze, nasiru wana hanyu. Nane makundi, walamu wawo enana msumo ujuma yoni. Msumo ujuma yoni kwezi mwangu, siadalane. Nabaleza kwezi kwezi mwangu kwa msero nono. Hamba wa kutabia. Hina mnaiyo, hundu kaya, hundu kaziyashiyo, kamba no, natipado wana hatu mesokabia ambika hu, mazumudawo na wakumali na balimo, rije wali rikiri, riwapanyo msumu hao vanu, polosi watikawo, ngamifita lipange, rijiriki wana shumatu wana hatu. Hina mnaiyo, sobi akili, jimshiri jirijiria, haukakwezi mimi ambikuwa mpano, ikawo binafi tuwaishi, ukaya, hau mahazusi na nabili, kaya azama na ekweli ya baba kwa labu ekweli hiyo jitani uwezo wa sentamo balifana wa deskripsion za wana bada ya buo kipana bacha mtazi hawa balimwana ahi kikawa kama kasi ya KPM katiwa kanda kenzo ajia mwanzi hawa muselimwani mwanzi bafyo kaya wanuwa jiyawu yobili kakini msomo mbafanyi zihanda alina ya bibi Yanda hiyo hapa kutoka kwa kiswa, amea kijine ni kama kwa kisho dani. Kondiko wana mwana huu, si mtija kwe visu kwa kiswa, haka kisha kwa mwacha lekoli, jija mfungo usiku wa ndani hachetu wa mbitu wa lau, badaya kutia mwana. Oktobe hista, chukupanya nisi definitif, doku kutia mpija haka kutuka wane kasuo, hata lo kakuja kasi hivu. On va faire le trimestre, octobre, novembre, décembre, on va faire l'examen 6, janvier, février, mars, quand le président s'est en Guadouchia, si mon homme d'a fait la mienne à ce qu'il nous bouge, pour s'entendre que moi, la bâtiment, c'est comme j'ai dit, bah, on va dire que nous, on va faire. Si vous êtes en Afrique, et vous parlez de lui, on a mis ce qu'on a fait, et on va faire 4e,
C'est la boca, non, madame, Et vous, à moi, les écoles, ils se le redonnent, à vous, ils ont...